please uwasamehe. Ni kwa sababu uliwaambia ukweli, ukaongea Kikuyu ikaisha, ukaongea Kimeru ikaisha, Kiruya ikaisha, Kisii ikaisha, ukaongea Kikamba ikaisha. Sasa ukajaribu kuwaambia Ruto ni nani, hawakusikia. Kwa hivyo wanasema, please uwasamehe. Wakuredi hata wametubu, hata kama huwajafikia. Wakuredi hata siku ile utapata nafasi, uende tu. Hata kama utakaa juu ya gari tu uwasalimia, watasikia yes, you have appreciated the year. Hiyo nini kusema pole. Kwa hivyo Uhuru Kenyatta, tunakupenda. Na wakio, hata Wakikuyu wanasema, wanakutabua saa hii. Hata saa hii wanasema, kitu tu ikuje, wanaweza kukuchagua tena na ukue sasa pale pera sana. Kwa hivyo Mungu akubariki. Awabariki sana. Kwani umeifanya?